Bwana sifiwe. Amen. Mimi naitwa Rose, mimi natoka Kisumu. Karibu. Pastor, mimi nilikuwa mpango wa kando. Bila nilikuwa nasikia hii injili kwa TV, hii injili ilinifuata. Juu sikuwa nampenda. Watoto wangu ndio walipenda hii injili. Sasa nilifuata, nikafuata, nikachukua kitambaa na living water. Nikaanza kuitumia. Huyo mzee mwenye tulikuwa tunaishi na yeye aliacha bibi yake miaka ya 14 years wakiachana. Sasa tulikaa na yeye miaka 5. Nilianza kutumia hii kitambaa kwa socks yake na sona na ninaongea. Kwa nguo zake na sona na ninaongea. Juu kama alikuwa anaenda kwake, alali kwake, analala kwa jirani. Anasema huyo mama amtaki. Sasa nilikuwa namjaribu tu. Nilikuwa nasema nataka nione kama hii kitu ya Ezekiel inafanya kweli. Juu pastor, mimi niliokoka. Kwetu sisi ni watu wa wokovu. Sasa tulikuwa tunapiga hii kanisa sana. Tunasema hakuna kanisa ya kitambaa na maji. Hiyo ni shetani. Sasa nilikuwa nikitumia hii. Hata kwa kitanda nafuliza maji. Nikivuliza maji, huyo mzee haifanyi. Pastor, nilifanya tu hivyo mpaka siku ingine nikastuka ameenda. Bila alienda nikamwongeleza. Nilipenda kuwatch Pastor Sara saa 6 ya usiku. Vile namwatch roho yangu inatoka. Sasa nilikuwa namwongeleza, mimi sitakaa na wewe. Nataka uende kwa bibi yako. Juu mimi nimefikia wakati Mungu ananiongeleza hii sio ndoa. Sasa natoka. Pastor, nilitoka. Vile nilitoka, niliomba sana. Nilimwambia Mungu anipatie amani, nitoke na amani. Juu mimi nilingia kwa hiyo ndoa na mimi sina hizo vitu mbaya mbaya, hata madawa situmii. Kwa hivyo ushatoka. Nishatoka pastors. Pe Yesu makofi mazuri. Nani mwingine?